Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema sana. Yeye ambaye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani, ambaye maongeo ya enzi yake na amani hayana mwisho kamwe. Karibu katika tafakari ya Zaburi. Na bado tumetuama katika Zaburi 25. Roho ananieleza kuna mambo bado makubwa humu ndani lazima tuyavune kabla tujapiga hatua ya kwenda Zaburi 26 na zinazofuata. Hivyo basi nikualike katika Zaburi ya leo. Leo somo linasema upole na unyenyekevu. Tuombe. Baba wa mbinguni, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu, Roho wa kuelekeza na Roho wa kufundishwa, Baba, aachiliwe katika saa hii, ili Mungu wa mbinguni, mtoto wako anaposikia maneno haya na mimi ninayetoa maneno haya, Baba wa mbinguni, yakawa ni maneno yenye nguvu, yabadilishayo maisha, yenye kumfanya mdhaifu akawa imara, aliyekata tamaa na uungu na uwepo wako Bwana akarudi haraka kukutumainia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Zaburi 25 na ule mstari wa 9. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Hakuna mtu ambaye ni mpole kwa asili. Kwa nini? Imeandikwa katika kitabu cha Marko 7:21 na 22. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji na uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Sikiliza, kama mtu wa asili, hata wale tunaowaita wapole, wale ni wakimya, lakini upole halisi hauwezi kupatikana katika mwanadamu mbichi aliyezaliwa na mwanamke ambaye hana Yesu ndani ya moyo wake. Mtu huyu ndio yule ambaye Zaburi 73:6 inamzungumzia. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Wamejaa kiburi, wamejaa jeuri. Sasa upole unafundishwa na Yesu tu. Huu mwingine tunaotoa upole, huu sio upole, ni usanii tu. Ndo ile unakuta mtu akibanwa sana, unasikia sikubali kuonekana mjinga, anapiga ngumi watu. Mwingine anasema yakinipanda utanijua mimi ni nani. Mwanzoni alikuwa ni mpole. Mwingine anasema nikivua dini yangu kama ni msabato, nikivua sabato wangu kama mlokole, nikivua ulokole wangu utanijua mimi ni nani. Kuna sehemu ukinifikisha hivi. Ushai kusikia mtu anasema hivi? Mwae kusema kuna sehemu ukinifikisha, mtu mmoja alikuwa anasema juzi, sehemu ukinifikisha, mimi hapo sivumiliki tena, nafanya chochote ambacho siangalii kama niko mbele ya kanisa, niko mbele ya nani, mimi hapo na siangalii. Anakuwa mwehu, anakuwa anasara. Wale watu wa Mwanza wanasema anasara, anakuwa mwehu. Kwa hiyo lakini alikuwa mtu mzuri, mpole, ana sifa nzuri. Kwa hiyo upole bila Yesu ni upuuzi tu, ni shida. Sikiliza, Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo 11 na ule mstari wa 2. 11 na ule mstari wa 28, twende 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mpole ni tunda la tokeo ya kuwa na Yesu na kuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu ni kuwa na Yesu. Sikiliza, katika tunda la Roho Mtakatifu lenye vipengele 9 kwa mujibu wa Biblia, kile cha 8 kinasema ni upole. Yesu alikuwa ni mpole, lakini upole ambao tunajifunza kwa Yesu alikemea watu, alionya, alihurumia watu, alijishusha, akahudumia hadi watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo ule upole mwingine wa kijinga, upole wa hata neno la Mungu linapokanyagwa naona fata tu natii mtu kwa sababu tu unaogopa utaonekana mkorofi, huo sio upole, huo ni ujinga. Ndio maana tunajifunza upole kutoka kwa Yesu. Kila alichokifanya Yesu hicho tunaita upole. Alipokemea unafiki, upole. Alipohurumia mpaka machozi yakatoka, ni upole. Huo ndio upole. Haleluya. Alipozungumzia upole katikati ya tunda la Roho, akasema juu ya hayo hakuna sheria. Kuwa mpole kwa maana nyingine ni unafanishwa na utii wa amri za Mungu. Warumi 13 mstari wa 10 anasema upendo ni utimilivu wa sheria. Kwa sababu upendo ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu ambalo lina kiwango sawa sawa na upole. Kwa hiyo na anakusema juu ya hayo hakuna sheria. Kumbe hata upole nao ni utimilivu wa sheria. Kwa maana nyingine, mtu mpole ni mtu ambaye aabudu sanamu, hana miungu mingine, jina la Mungu halitaji bure, anaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa sawa sawa na sheria za Mungu, amri 10. Lakini mtu huyu azini, anapenda majirani, anaheshimu wazazi, ni mtu ambaye haui watu, tamani vitu vya watu, uongo haupo ndani yake, azini wala hatendi dhambi. Sio kwa nguvu zake, lakini kwa uwezo wa damu ya Yesu. Kwa nini Yesu ndio chuo kikuu cha upole? Hakuna kozi ya upole katika vyuo vikuu. Nenda Harvard, nenda Manhattan, nenda huko MIT, nenda huko Oxford, nenda huko Shanghai China, nenda University of Dar es Salaam. Hakuna kozi ya upole. Yesu ndio chuo kikuu cha upole. Kwa nini? Yeye ni Mungu aliyekuja na akatuonesha namna ya kuishi mtu kuwa mpole, lakini ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ndani ya Yesu ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Yesu hutoa roho ya hekima na ufahamu. Imeelezewa kitabu cha Isaya 11:2, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Yesu atakapokupa Roho wake Mtakatifu na kukufanya kuwa mpole, mnyenyekevu, mtu sio na majivuno na kujinua, Roho Mtakatifu wa maarifa na unyenyekevu atakaa ndani yako. Mtu mpole wa kujifunza kwa Yesu ndiye huyu mtu wa Yohana 14:12. Amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa sababu utamtazama Kristo mwenye kuanzisha na kutimiliza imani yako. Imani yake itakuwa yako. Hutajisifu wala kujiona wala kujihesabia haki wala kuhesabu matendo mema unayoyatenda, bali kila utakalofanya utaona ni Baba. Faida zote na sifa zote zitakwenda kwa Baba. Ndipo neno hili litatimia katika maisha yako. Nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako kupitia kama wakala wa kibinadamu, inao uwezo pia wa kukufanya wewe kuwa mpole na mnyenyekevu. Usije ukajitutumua na kujiinua kwa matendo ambayo Mungu, sio wewe, anafanya ndani yako, hata kama yakimzidi Yesu katika matendo aliyofanya alipokuwa duniani. Huu ndio upole, huu ndio unyenyekevu. Unatoa hekima na nguvu kutoka kwa Mungu. Unasema, Baba wa mbinguni, na mimi nifanye kuwa mpole, maisha yangu ya kikaidi yaondoke. Nimekuwa ni Mkristo, lakini mtu wa kujinua, kujisifu, kujihesabia haki, si watangulizi wengine. Roho mbovu bado iko ndani yangu. Baba, maliza kazi uliyoianzisha. Unasema, Baba, maliza kazi uliyoianzisha. Unasema, mimi sio Mkristo, lakini nimesikia maneno haya, natamani roho njema iwe ndani yangu. Mpokee Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo
Kristo na Roho Mtakatifu, ili roho ile iingie ikufanye kuwa mtu mwingine. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo hili, na mimi binafsi limenigusa na mtoto wako limemgusa. Basi saa hii mbariki kazi zake, shughuli zake, akawe mtu mwema katika jina la Yesu.